Hello wadau wetu wa KingoFarm, karibuni sana. Sasa leo nitawaelekeza maeneo matatu ya muhimu sana unapofuga vifaranga wako ili usikosee, ili usipate changamoto ya magonjwa na vifo. Hapa kwenye vifaranga kuna kutaka mtu uwe makini sana, kwa sababu ni maeneo ambayo ukikosea kidogo tu kuku wakashambuliwa na magonjwa wanakufa, kwa sababu kinga zao ni dhaifu. Lakini pia utaingia tu kwenye hasara kama utakosea hapa kwenye kuwahudumia vifaranga. Sasa katika kuwahudumia hawa vifaranga, maeneo muhimu ambayo inatakiwa uyazingatie ni matatu. Yaani unatakiwa uwe sensitive sana kwenye maeneo haya. Kabla ya yote, kwanza ni kushauri. Unapotaka kufuga vifaranga, kitu cha kwanza jifunze kuchagua mbegu ambayo itakuwa ina matokeo mazuri. Yaani usichukue tu kila vifaranga ukawafuga, hapana, unaweza ukapitia changamoto na usijue. Changamoto nyingine huwa zinatoka kwa vifaranga wenyewe. Kwa mfano, unaweza ukapata vifaranga ambao wanakuja na ule ugonjwa wa pollam. Mara nyingi ugonjwa wa pollam unasababishwa na kuku mwenyewe, yule tetea mwenyewe. Kama alikuwa na ugonjwa wa pollam, ule ugonjwa wa kinyesi kugandia nyuma, hata vifaranga watakaopatikana waga wanakuwa na pollam. Japokuwa hii kesi huwa inakuwa chache. Kama ni chache ni kawaida. Kwa mfano, unaweza ukaagiza kampuni fulani vifaranga 100 wakaja vifaranga 3 wamejigandia kinyesi nyuma, hiyo ni kawaida. Lakini ikitokea wote wamegandia vinyesi nyuma, hiyo ni changamoto. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni vitu vya kuwa navyo makini sana. Hapa kwa wale ambao wananunua kwenye makampuni, jitahidi uwe unayajua makampuni ambayo yanazalisha vifaranga wazuri. Labda umeona kwa watu wakifuga, au umeelekezwa na mtu ambaye anafuga na experience nao vifaranga, ndio uende ukawanunua. Hiki ni kitu cha muhimu sana kabla hujachagua vifaranga. Yaani lazima ujue sifa za wale vifaranga ambao unaenda kuwanunua. Ni wana sifa gani, wana ubora gani? Hicho ni muhimu sana. Hiyo ni elimu nzuri sana kuipata. Unaweza ukaipuuzia, lakini ukipata changamoto utajua kama ile elimu ilikuwa ni muhimu zaidi. Kwa sisi, kwa wale ambao wamejiunga kwenye lile kundi letu, lile kundi la WhatsApp ambalo ada yake ni 8,000 kwa muda wa miezi 2, huwa tunawapa ushauri. Chukua vifaranga wa kampuni hii au kampuni hii au kampuni hii. Tunawapa ushauri kwa sababu hata sisi hapa shambani kwetu tunachukua vifaranga kutoka kwenye makampuni tofauti tofauti. Sisi hatufugi kampuni moja. Tunafuga na kampuni tofauti tofauti ili kuweza kuzipima, tuangalie kampuni gani ambayo inafanya vizuri. Kama ni chotara, tunakuwa na chotara wa makampuni tofauti tofauti. Kama ni broiler, pia tunachukua kwenye makampuni tofauti tofauti. Na kama ni layers, pia ni hivyo hivyo. Yote hayo tunataka kujifunza na kujiridhisha kampuni gani inaenda vizuri, yani labda kwenye ukuaji, kwenye magonjwa, kwa vitu kama hivyo huwa tunaviangalia. Ndio maana watu wamle kwenye kundi pia huwa tunawaonyesha, watu tumewatoa kampuni fulani na tuliwatoa kwa sababu hizi. Lakini pia kama tuna wengine tena tutakwambia watu tumewatoa kampuni fulani na tutaonyesha maendeleo yao, yale maendeleo ya ukuaji wao tunaonyesha hatua kwa hatua, ili hata wewe mwenyewe utakavyoona uridhie kusema hii mbegu naipenda au siipendi, au ile kampuni ni nzuri au sio nzuri. Ada jamani ni 8,000 tu kwa muda wa miezi 2. Unapata ushauri, lakini pia unawaona mwenendo mzima wa wale vifaranga wa ile kampuni, jinsi ambavyo wanaenda, ili na wewe uweze kufanya maamuzi. Kwa hiyo unaweza kuona 8,000 ni kubwa sana, lakini ukipata hasara utaona 8,000 ni hela ndogo sana. Shilingi 8,000 kwa muda wa miezi 2 sio hela kubwa jamani. Kama unahitaji kupata ushauri na elimu ya ufugaji au uleaji wa vifaranga, jiunge tu na hili kundi. Ada ni 8,000 tu kwa muda wa miezi 2. Lakini pia utaweza kuuliza maswali na kujibiwa. Pia tuna vitabu. Tuna vitabu ambavyo vina miongozo ya kufuga kuku aina zote. Kama ni kuku wa kienyeji, kuna kitabu ambacho kinakupa mwongozo mzima wa kuwafuga kuanzia vifaranga wa kienyeji mpaka wanakuwa kuku wakubwa bila kupata changamoto yoyote ile, kwa kutumia vitu vya bei nafuu, mimea, kutengeneza chakula mwenyewe, na kuku wako wanataga vizuri, wanazaliana vizuri kabisa. Lakini pia tuna kitabu cha ufugaji wa broiler. Kama unadhani broiler hawafugwi kwa mimea, basi nunua hiki kitabu cha ufugaji wa broiler uone jinsi ambavyo tumekupa mwongozo wa kutumia mimea na unapata matokeo mazuri ndani ya siku 23 tu. Una uwezo wa kuwapeleka kuku sokoni na unatumia mimea, unapunguza gharama, unafuga vizuri kabisa bila stress kwa kutumia mimea kama kinga, kama booster, kama tiba, unafuga kwa raha kabisa. Lakini pia kuna kile kitabu cha safari ya ufugaji, mwongozo wa kuwafuga chotara pamoja na layers. Lakini pia kuna kile kitabu cha tiba za asili. Hapo kwenye tiba za asili tuna vitabu viwili, tuna toleo la kwanza na toleo la pili. Toleo la pili ni muendelezo wa toleo la kwanza. Toleo la kwanza lilitengenezwa miaka 3 iliyopita na toleo la pili limetengenezwa mwaka huu mwezi uliopita, ndio limekamilika. Huwa tunaandika kitabu kimoja ndani ya miaka 3 kwa ajili ya kufanya tafiti mbalimbali za tiba za asili ambazo zinafanya vizuri na mimea mbalimbali ambayo inafanya vizuri, ili tuweze kuiandika. Tunahakikisha mtu anapoenda kuitumia ile mimea anapata matokeo chanya. Ndio maana tunajipa miaka mingi ya kufanya tafiti, tunakuja na matoleo mbalimbali. Kwa hiyo matoleo yote ni muhimu. Kama unaleta toleo la kwanza, tunakukumbusha jamani kuna toleo la pili na lenyewe ni shilingi 10,000 tu. Pia tuna kile kitabu cha booster za asili. Kama wewe ni mtumiaji sana, ni mdau wa booster za asili, vitamini za asili, kinga za asili, tuna kitabu ambacho
tumekupa timetable, ratiba nzima ya kuanzia Jumatatu wape kitu gani, Jumanne kitu gani, Jumatano kitu gani, kila siku. Wewe ukiamka asubuhi unaenda tu kwenye kitabu chako unasoma ratiba inakuelekeza ufanye nini. Utaenda utafanya, utawapa kuku wako na utapata matokeo mazuri kabisa. Lakini tunauza incubator nzuri za kisasa. Incubator zetu ni za chuma, tunatengeneza sisi wenyewe na tunakupa elimu ya kuzitumia mwanzo mwisho. Ukinunua kwetu incubator utapata elimu ya kuitumia kuanzia unapoweka mayai mpaka siku unapata vifaranga. Hivi vitabu gharama yake ni shilingi 10,000 kwa kila kitabu. Ukilipia unatumiwa soft copy ya kitabu kwa njia ya WhatsApp. Wewe unaweza ukapeleka stationery kwa kiprinti au kwa unasoma huko kwenye simu. Havina peji nyingi, peji zake ni chache tu. Vitabu vyetu viko straight to the point. Ndio maana unakuta peji ni chache lakini mtu anasolve matatizo yote kwa kutumia kitabu ambako labda kana peji 15 tu. Tumeenda kwenye zile changamoto ambazo zinawaface watu na namna ya kuzisolve, basi hakuna story nyingine. Na incubator zetu zinaanzia mayai 60 na kuendelea. Unasafirishiwa popote ulipo na unalipia wewe mwenyewe. Sasa tuangalie hayo maeneo ambayo yanakuwa sensitive sana unapofuga vifaranga. Eneo la kwanza unapofuga vifaranga ndugu zangu ni kwenye banda. Hapa kwenye banda hakikisha unaweka kwanza kwenye chumba ambacho kinakuwa kinawasupport kuwapa joto. Usiweke kwenye chumba ambacho kina baridi kali. Licha ya kuwa vifaranga hawa wanahitaji hewa. Kwa hiyo unapoanza pale angalia dirisha la hewa liwepo, lakini lisiwe kubwa sana kuzidi sehemu za kukeep joto. Kwa hiyo liwe dirisha dogo kwa ajili ya hewa, lakini pia eneo kubwa liwe ni eneo ambalo litasupport joto lisipotee ndani. Kwa maana tunajenga kitu kinaitwa bunda kwa ajili ya kuangalia vifaranga wale, kwa ajili ya kuangalia wale vifaranga wao wanakuwa na joto muda wote. Hizi siku 18 za mwanzo ni siku ambazo kifaranga anahitaji joto sana. Kama upo eneo lenye baridi, endelea kuwa support joto mpaka siku ile ya 21 kuhakikisha manyoya yale yamewafunika vizuri kabisa. Lakini pia kitu kingine ni usafi wa lile banda. Watu wengi hapo huwa wanakosea. Mnaweka chini magazeti unayaacha mpaka siku 5. Mwisho wa siku wanajisaidia. Ukishajisaidia kile kinyesi kinajaa mle ndani kinaloa. Lile banda linakuwa halitamaniki tena. Unapata vifaranga wako wanaenda kupata coccidiosis wanakusumbua. Kama huwezi kutumia magazeti usitumie kabisa. Kama unatumia, tumia wape kwa siku 1 au 2 alafu yatoe yale magazeti, endelea kuweka matandazo. Na sio lazima utumie magazeti, usikadili mambo kama hayo yatakuletea changamoto. Kwa hiyo hakikisha usafi wa banda, hewa bandani, joto, chumba kizuri ambacho wadudu hawaingii, na pia kisiwe sehemu ambayo ina kelele sana. Vifaranga nao huaga hawataki stress. Kwa hiyo pasiwe na kelele sana wala wasisumbuliwe na wadudu, labda kama huaga wanaingia sana wadudu bandani kwako, zuia vitu kama hivyo ili wale vifaranga wasipate stress. Lakini kipengele cha pili au eneo la pili ambalo linakuwa ni muhimu sana ni kwenye chakula. Wape chakula bora. Kama unanunua kwenye kampuni, basi tafuta makampuni ambayo yanatengeneza chakula kizuri. Hapa huaga pana shida jamani. Sisi tunahudumia wafugaji wengi sana. Mfugaji anaweza kukupigia simu, vifaranga wake wana changamoto, hawatembei, wanakufa kila siku. Ila kampuni itakalo kutajia, siku nyingine labda ulishawahi kukutana na mtu anatumia kampuni lile lile la chakula kwa vifaranga wake wanapata changamoto ile. Labda ulishawahi kukutana mpaka na watu zaidi ya 10 wanatumia kampuni lile, changamoto ni ile ile. Kwa hiyo unajua kabisa hapa changamoto huaga ni chakula. Na tukiwaambia tu chakula badilisha, ahamia kampuni fulani au chukua chakula cha kampuni fulani, badilisha kile, lile tatizo linaisha kabisa. Hiyo changamoto wanaisahau kabisa. Kwa hiyo hapa kwenye kuselect makampuni jamani ya vifaranga na chakula ni very sensitive. Unaweza ukapuuzia ila utaingia kwenye hasara kama hujui. Ila kama una uhakika na kampuni lako fine, hamna shida yoyote. Lakini kama hauna uhakika ndugu yangu, jiunge na kundi letu, ada 8,000. Maelekezo yote hayo utapewa. Kwa hiyo kuna changamoto kama hizo, mtu anakuambia anawapa starter. Kampuni anakutajia kampuni ambalo ulishawahi kupokea kesi nyingi za hiyo kampuni. Kwa hiyo unamwambia tu badilisha, lakini fanya kitu 1 2 3, badilisha kampuni, tumia kampuni fulani na mambo yanaenda vizuri kabisa. Na kwa hiyo hapo kwenye chakula ni muhimu sana. Hakikisha unapewa chakula kizuri. Hata kama unatengeneza chakula wewe mwenyewe, basi tumia formula nzuri kutengenezea kile chakula. Sisi tuna vile vitabu ambavyo vinakupa formula ya kutengenezea. Lakini pia tunaweza tukakupa ushauri, nunua chakula cha kampuni fulani kama utakuwa upo kwenye kundi. Na sehemu ya 3 ni sehemu ya vitamini, kinga, chanjo na booster. Nazungumzia vile vitu vya kuwekwa kwenye maji yao ya kunywa. Hapa ni kipengele muhimu sana. Vifaranga wako hakikisha huwapi maji matupu hata siku 1. Kama siku unawapa maji matupu, basi ni kwamba unajiandaa kuwapa chanjo au kesho yake utawapa chanjo, ndio leo wape maji matupu. Ila hivi usiwape kabisa maji matupu. Weka vitamin, weka kinga, weka booster, weka vitu kama hivyo ili vifaranga wako waweze kuwa na afya bora kabisa. Kwa hiyo hivyo ni vitu muhimu sana vya kuzingatia. Na kinga sio lazima upoteze hela kununua za dukani. Tumia za asili, ziko vizuri sana, zina kinga, zina boost, zina tibu. Ukiwa na hivi vitabu vyetu vya tiba za asili, hautatumia gharama nyingi kununua vitu
vya dukani, utatengeneza wewe mwenyewe na vifaranga wako watakuwa na ubora wa hali ya juu. Asanteni sana. Kwa wale wanaohitaji huduma zetu, kundi la WhatsApp ada yake ni 8,000. Vitabu vipo 6 kwa sasa. Kila kitabu ni shilingi 10,000. Incubator tunasafirisha sehemu yoyote ile. Kama uwezi kununua incubator, tunaelekeza pia ile incubator ya box. Tunakupa elimu ya kutengeneza incubator ya box ya gharama nafuu. Ada ya kutengeneza hii incubator ya box ni shilingi 10,000 tu. Asanteni sana.